Kitu moja lazima mtajua, mtajua Sakaja si mama yenyu. Mr. One Term Governor, Mr. Mashallah. Yani Sakaja, yani pale watu walikuwa na kojoa na tell, lakini Sakaja ni nani? Akasema saa kojoa ni 20. Na ukitaka kupiga shawa, toa 30 yako polite. Kuhara ni 25, lakini hiyo si point. Point ni sahi ukienda pale CBD. Aha, mashallah, na umekazwa na kamaharo hivi, na umekazwa na kamkojo, lazima ukue na kambao. Unajua, lakini kitu mzuri ni Sakaja anaumiza watu wale wa chini, because watu wengi wale wanaingia ngatauna wako na dinga, wanaendanga kwa mufisi, yani pale wanaweza pata washroom. Lakini ule Mkenya wa kawaida, ule anatokanga nyumbani, unajua kitoka home na make sure, simu yangu iko na charge, niko na chupa ya maji. Na sasa wale tumadamu, unajua tumadamu hata sasa ile watu walikuwa wanashikwa shikwa kukojoa, tumadamu tuko tunashikwa, because tumadamu wengi, unajua madamu ni watu waezi kojoa kwa streets hivi kifedule fedule, lakini wanaume ndo walikuwa wanafanya hiyo tabia. Sasa wanaume sahi pia nyinyi, hiyo ten mulikuwa, yani Sakaja amewakataza kukojoa huko kwa mavichochoro, which is a good thing. Na kumalizia hiyo pia akasema mkitaka kukojoa sasa kwa choo vizuri, kama watu wako na akili, lazima kambao kako kataenda. So mtajua marage si mboga. Mr. One Term Governor. Yani Sonko. Sonko si ungejua tu unge resign. Ndo rudi tukuchague tena. Because Sonko ndo tule mtu tunajua. Ni mtu wa ground. Mtu wa wananchi. Mr. One Term Governor amesema hakuna hiyo. Ukitaka kujua ni 20. Ukitaka kuhara ni 25. Na ukitaka kuwaga ni 30. Mashallah. Uzuri. Sinajua 2027 ni. Hivyo ndo watutamtoa hapo. Lakini hata hiyo si point yangu. Point yangu ni naona elections ya America na nini, America, Donald Trump na Kamala Harris. Sasa mabisi zangu wananipigia wananiambia, Sabato, unajua nini? Tutaki Trump ashinde. Trump akishinda, ile job tulikuwa tunataka kuorganize ukamuku majuu panguze mashosho, itakuwa ngumu kukuja. Trump ana deportata wa Kenya. Mimi nikasema hapana. Mimi kwanza personal, mimi nataka Trump ashinde. Hata kama hiyo kazi ya kupanguza mashosho nilikuwa nimeahidiwa, sitaenda. I am not going to wipe shoshos. Yeah. I will not go. I will stay in Kenya. Because unajua shida ya hii chama kina Obama na Kamala ni watu wa kina Chichiman. Unakumbuka hata ile wakati nani anaitwa nani? Biden aliwa invite huko kwa White House, mnaona manini wanapiga wale watu ma A B C D E F G H au ma letters wanapiga picha huko kwa White House sana. Sasa mimi kama hata niyo kazi Trump atakatani siende, nitakuja America. Na vizuri nitakuja kama msanii ama nitakuja tu kama mwana biashara mmoja hatari wa kipedeje. So lakini mambo ya Kamala mimi hapanataka. Mimi nataka huyo msichana ashinde asubuhi na mapema. Sasa hebu niambie kama tu vile Biden alikuanga huko kwa nini kwa White House. Ile siku Biden alifanya sijui nini, Biden ana support mambo ya bandera. Hii mambo ya bandera na ni mambo hatutaki. So me have no problem. Honestly, I have no problem. Mimi nataka Trump ashinde. America ikuwe, make America great again. Na kuna swali lingine Trump aliulizwa. Trump akaijibu vipoa sana. Trump aliulizwa swali ya kuhusu iwe inaendelea Israel na Palestine, akaulizwa kuhusu Ukraine na Russia. Trump akasema kitu moja, yeye anataka watu waache kukufa. Trump alisema we want to stop people from dying. Unajua hiyo ndo kitu Trump alisema. So hao watu wa kina Obama na kina Kamala wako na siasa mingi ya ufedule, yani ya ufedule na ya ushebedu. Ile mimi siwezi kubaliana nao. Kwanza kwa nini nalala hivi nikiomba nasema Mungu saidia Trump ashinde? Ni because ya A B C D E F G H I J K L M N L G B T Q E F G H I J hiyo. Hiyo ndo maana tu nataka Trump ashinde. Apambane na ile kitu. Trump alikuwa anaongea siku moja kwa rali nyingine, Trump akasema Mungu alitengeneza mwanamke akuwe na mwanaume, na Mungu akatengeneza mwanamume akuwe na mwanamke. Hakuna Mungu pale alitengeneza kwa Biblia akasema mwanaume afanye na mwanaume. Hakuna Mungu alisema mali kwa Biblia chichi mali akuwe mtu hivyo akifedule fedule. So that is the reason, like nikilala hivi nasema Trump please win. Because unajua America hatuwezi kata. America ina influence inchi mob sana. Inchi mob sana zina ina influence vitu mob. Hiyo inchi, the richest people in the world wanatoka hiyo inchi. So imagine leader wao akisupport mambo ya lalalala. You see, there's going to be a lot of problems kwa sisi watu wengine wale tunawategemea, because watu wanasemaga western countries, but kila kitu tunatumia ni ya western countries. So imagine leader wao kama anasupport hizi mambo za ushebedu.
unafikiri nini itafanyika? Kama unaona tu kama saa hii Zakayo hadi mimi nasema Zakayo angeacha hata ile mambo ya ushembedu, hiyo mambo ya leta sifike kwa bunge, ati bunge waivota ndo waseme no, angeikataa tu hata before ipelekwe kwa bunge. Lakini unaona pale Zakayo alishaenda IMF kumwambia niache Zakayo, tunakupatia 700 billion na tunataka hii kitu ifike kwa bunge to test waters. As much as I hate nani umse anaitwa nani Museveni, as much as I don't like him as a dictator nini nini, kitu moja Museveni amemanage kushikilia nchi ya Uganda ni Museveni ako na principles za African people like zile zinakaa hivi na ameshikilia. Museveni ana ile ufedule fedule ati hivi mnaweza kuja mumdanganye, no Museveni you cannot do that. Na unaona iko Uganda ukishikwa tu hata unashika hivi ati mkono ile bestie. Ah ni aje bestie? Yeye ni Uganda unasalimia hivi bestie yako. Hivyo strong kwenda. Lakini ati upatu umesalimia hivi mse umemshikilia hivi Uganda. That's a very serious crime. So as much tunasema Museveni dictator, Museveni this and this and this and that, that guy has saved Uganda from a lot of BS. Unajua kuna vitu moba na kataga watu western wanakuja na skataa. Mambo ya COVID yani kuna vitu mingi yanasema yeye watu wa western hawezi mdanganya. Lakini ukiangalia sisi hapa wa Kenya tu tunadanganywa na vitu mingi sana because of our leaders and it is very sad. So that is why I want Trump to win, ndo arekebishe hali ya hanga. Trump rekebisha rekebisha. Unajua mimi personally as a Christian mimi najua naitwa Sabato. Sabato ni jina kwa Biblia. Ukienda kwa jina kwa Biblia ya Kiswahili, Sabato iko hapo. Ukienda kwa Biblia ya Kizungu, Sabbath day. I'm a Christian, staunch Christian. Mnanipata? Hata suicide bombers, unasikia suicide bombers anaambiwa kama Muhammad, you are going to kill yourself today Muhammad. But when you kill yourself Muhammad and you reach the promised land Muhammad, you are going to find the 10 virgins. Muhammad pale anavaa ma vitu zake hizo ma DDDD. Anaenda pale anajilipua pa. Na huo pili akifika huko the promised land atapata 10 virgins. Hakuna suicide bomber hata mmoja utasikia amewahi kujua for promise, yani at suicide bomber sasa meme ya Muhammad I'm going to kill myself for a man, never. Sasa mimi hizi ndo reason nataka Kamala aende home asubuhi na mapema Trump aingie. Juu Kamala na Obama wako na ungesede. Niambieni ushasikia suicide bomber yote anajitetea ameambiwa akijua akifika promised land atapata anajiulia mwanaume ama anakufa ati for my brother sin. Ama anakufa ati my brother. Ushaona suicide bomber yote hata mnasikia hizo doctrine. Wanajaribu kukopi Waislamu wanadanganya, but have you ever heard kuna mwanaume anaingilianga hapo? People watu wanajiua, people kill themselves for women. Not men kill themselves for men. So ndo maana nataka Kamala aende home haraka asubuhi na mapema yani 6. Watu electoral college 6 make sure mmepeleka Kamala home. Mimi hata kama nilikuwa nimeaidiwa mimi Kamala sawa sita hautashinda, Trump is going to win, na mimi nilikuwa nimeaidiwa na kuja US, so Kamala do this. When you're going home with Biden, I know it's very old, nitafutie kazi, I'll come and wife him. Unajua juu sasa hiyo yangu ya nilikuwa niende nikuja USA nipate kazi ya kupanguza wazee, lakini sasa when Trump is winning now it will be hard for me to come there to the United States. And Biden is old, so I agree I'll take that job of wiping him because he's very old. Hakuna mtu unasikiaga ati anaweza take it. Hata Yesu alikufia kila mtu. Unajua Jesus died for our sins. Jesus did not die for any man. Jesus did not die for any woman. Jesus died for our sins. Sasa mbona hii chama ya Obama, chama ya Biden, chama ya Kamala ina support ungesede? Mimi nataka Trump ashinde asubuhi na mapema because there are some things like Trump. Unajua as a Christian unaona hivi tu ukisikia Trump anaongea, Trump is talking like a real Christian. Trump is talking like someone ule ako na future ya American people. Unajua as Trump is talking like someone, hata kama atakuwa mgumu, hata kama atakuwa mbinafsi, hizo vitu zote mnamwekelea ni sawa. Bora Trump ata support morals za binadamu, morals zile zina make sense. That is what Trump is going to do. Ile wewe Kamala na huyo mtu anakusupport na Obama Ray na watu wengine, you are not supporting. Nyinyi you are supporting bad morals. Na hiyo ndo kitu hatutaki bana. In Africa here we have kids. Unajua tunafaa kuangalia vitu zingine tunafanya and choices we are making, na zile vitu tunaacha doctrine watoto. Yaani hadi huko USA siku hizi na unaga walimu kwa mavideo wanapigana na wazazi ati wanataka kufundisha mambo ya bandera kwa shule. Na hizo vitu zote zinasupportiwa na Kamala na hiyo regime yake.
So wacheni Kamala aende home haraka asubuhi 6 Electoral College. Pelekeni Kamala home asubuhi 6 na mapema 6. Wacheni Trump akalie hiyo nini? Akalie hiyo kiti arudishe dignity to the United States of America, because America manze, you're losing your dignity because of Shevetu and bloody America is losing its dignity because of